Yesu ametuita kila mmoja ili tujitole kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitole kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Nendeni tukavune, pia weka tayari. Nendeni tukavune, pia weka tayari. Nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika. Nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Nendeni tukavune, pia weka tayari. Nendeni tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Tusinyamaze kwani kazi ni nyingi shambani mwa Bwana wetu. Tukiwarejesha waasi mwangani, taji la tungojea pale. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Twendeni tukavune, pia weka tayari. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukilalamika. Ni nani atakayefanya kazi hii? Unapokaa ukinung'unika. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungepoteza wakati. Laiti ungejua kwamba muda umeyoyoma, ungeacha ulegevu.
na wokovu wenu umewadia. Kushinda wakati mlipo amini, tazama jinsi mfalme wetu upaa mawinguni. Jinsi mnavyo mwona akipaa juu, ndivyo jinsi atakavyo rudi. Ujumbe wa malaika watatu, tangaza marejeo yake. Kwenye njia panda, kanipeni kwa watu wote, karamu imeandaliwa. Kumba wakitungu, wabatizwe kwa maji na roho za misha, ndani ya maji. Kwenye njia panda, kanipeni kwa watu wote, karamu imeandaliwa. Wabatizwe kwa maji na roho za misha, ndani ya maji. Ana uwezo wa kutuokoa.
coming again. You're the salt